Karibu na barabara ya Kiambu katika mji wa Kiambu wanahofia hatari ya kiafya baada ya mfereji wa maji taka unaotiririka kutoka mtaa huo kufurika hadi kwenye nyumba zao. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Frank Kamau, kazi wa mtaa wa Kugeria, ambaye zaidi ya ekari tatu za shamba lake limejaa maji ya mifereji ya maji chafu yenye harufu mbaya. My name is Frank and we're here at Kogeria Estate off Kiambu Road. Ameongeza kuwa chanzo cha mfereji huo wa maji chafu ni shimo la maji taka la shamba hilo ambalo walitoa taarifa kwa uongozi wa shamba hilo. Amesema kuwa waliwasiliana na Neema kaunti dogo ya Kiambu ambapo mkurugenzi huyo alibaini hali hiyo na wiki mbili baadaye hakuna hatua imechukuliwa. Last several weeks we have been facing the predicament of the discharge of sewer water and effluent from a neighboring estate. And that is the estate that is behind me, and basically there has been a lot of nuisance. As you can see, we have a whole lake of sewer behind me, and we have tried to talk to the management of the estate, but they've not been very helpful. We also reported this to NEMA. We are still waiting for some action to be taken. Charles Juma, mkulima wa kuku, mbuzi na ng'ombe katika eneo hilo, amedokeza kuwa amelazimika kuuza mifugo hao kwa bei ya kutupa kwa kuwa makazi yao yamezama kabisa, ikiwa ni pamoja na ardhi ambayo walikuwa wamepanda mazao na nyasi. Kuku wenye nilikuwa nalisha hapa hivi walikuwa kuku 1,275. Na ng'ombe nao walikuwa ng'ombe saba pamoja na kondoo saba. Shabugua, kazi wa eneo hili, amesema kuwa maji hayo ya taka yanatiririka ndani ya nyumba zao na hadi kwenye kituo kikuu cha maji kilichounganishwa na kampuni ya maji safi ya Nairobi. They are slightly higher than us and their septic tank is built just on the lower side, so when it rained so much all the water came to their septic tank, it flooded and then it got wet and entered in our farm. To compensate us the loss we have gone because it is too much. Beatrice Ndanu, Look Up TV.